Timuko na habari yule tuju na mwingine anaitwa Murade. Wanataka kuuza chuma ya bulbi kwa mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu wamesema sasa Jubilee iende kwa kitendawili. Nyinyi munaenda kwa kitendawili ama tunaenda kazi ni kazi? Mimi nauliza nyinyi, munaenda kazi ni kazi ama munaenda hiyo ya kitendawili? Munaenda ya wera ni wera? Nyinyi ni watu wa wera ni wera ama nyinyi ni watu wa kitendawili? Nyinyi ni watu ni wa wera ni wera? Hebu nione wale wanaosema wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera. Ndio tumekubaliana, kwa sababu sio sisi sio watu wa kitendawili. Sisi ni watu wa wera ni wera. Ndio tumesema sasa, kwa sababu Jubilee imepelekwa huko kwa kitendawili, sisi tunaponyoka na wera ni wera. Chama ya UDA, chama ya Huru Baro, hapo ndio sisi tuko. Nyinyi watu wa Ikinu, munaenda ile ya kitendawili ama ya Huru Baro? Hii ya wera ni wera? Watu wa wera ni wera, nione kwa mkono. Watu ya wera ni wera, watu ya wera ni wera. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema wera ni wera. UDA! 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 Mtu ya kitendawili na tuju na Murade wasikie. Sisi hapana watu ya kitendawili. Sisi ni watu ya wera ni wera.